Hello people, watazamaji wa Ituge TV. It's yet another episode tumekuja kukuletea. Na leo tuko na one of us mwenye atakuwa na tuambia what happened, venye ameland, akona crutches, how did she end up there, akona watoto. Tutakuwa tunapata kusikia. For our guest, tunapitianga pale vo subscription, tunapiga hiyo notification bell. And yes, utakuwa notified whenever we post another amazing video like this. So welcome sana. Na tutapata kumjua guest wetu, tujue ni nani, anatokezea wapi, na tujue venye life iko. Habari zako? Poa, poa sana. Naendelea aje? Naendelea poa. Kwa manjina naitwa Frinda Karemi. Kwa nyumbani mimi natoka sendi ya Meru. Meru. Pali gani hasa? Sendi ya Tigane East. Unaitwa Tigane East. Sendi ya Meru. Alafu nyumbani, hapo area kwetu kunaitwa Karama. Karama? Wow. Alafu village ni Troto. Troto village. Troto? Tiroto. Tiroto? Kunaitwa Troto village. Na hapa ndio hata mama angu anakaanga hapo Troto village. Mpaka sai? Mpaka sai hapo hapo Troto village. Hii shinda? Mbeleni sikuwa nagonjeka. Kabla tufike kwa hapo, umezaliwa, umetokea Tiroto? Nilizaliwa, nilizaliwa 1983, na nikiwa sawa kabisa. Alafu nikakaa, nikasomea shule inaitwa Tiroto Primary School. Nikasoma mpaka class 2. Alafu nikaamia huko nikaenda ingine inaitwa Laibosha Primary. Nikasomea hapo mpaka class 7. Alafu mama angu haku ana nguvu sana ya kuendeleza masomo. Na baba angu pia. Wakati nilifika class 7, baba angu ndiye alifariki. Sasa, na mlikuwa watoto wangapi? Kwetu? Tuko wasichana watatu. Wasichana wanne. Wasichana wanne. Na vijana watatu. So umeacha shule, baba amefariki. Nikaacha shule. Nikakaa tu nju huko kwetu tuna kazi ya huko ni kulima tu pekee. Nikakaa karibu miaka miwili hapo. Nikaolewa sendi ya kunaitwa Mudhara. Mudhara iko pande gani za Kenya? Ni hiyo tu Tigane East. Ni huko tu Meru. Ni Tigane East. Nikakaa hapo kutoka 2004 mpaka 2013. Nikaona vile baba watoto ananileteanga mashinda ya ulevi, anakunywa pombe, anakunywa bangi. Kabla tufike hapa kwa baba watoto, umetoka class 7 ukaenda kuolewa direct ama kunaenda? Hapana, nimekaa kwa miaka miwili hapo kwa nyumba. Ulikuwa unafanya nini hizo ma? Nilikuwa tu nafanya fanya tu biashara kidogo kidogo, kununua marawe na peleka kwa soko. Kununua kama na avokando, naendanga tu nauza huko kwa binjinji. Hivo hivo tu sikuwa na kazi mingi sana. Sasa, nakulima. Nini mchapata na wapi na huyo ama utaendaje huko Mathara? Huyo tulipatana huko tunju ni area moja tu. Ukiuza? Ukiuza ama? Hapana. Kuna mchichana wa sista ya mama angu, alikuwa anaolewa huko. Sasa tunakuwa tunaenda kumtembele. Hapo ndio tulipatana sasa. Sasa, hebu niambie mulipatanaje, alikuambia nini, alikuwa approach aje. Remembering ulikuwa badoka dogo. Na hiyo watoto wa mbele wakuwa waerebu sana. Toto wa mbeleni, wakua waerebu sana. Koro yangu siku hata na mpenda hata kidogo. Lakini mlikuwa mnapatana?
Mlipatana siku ya kwanza mkoongea? Tulipatana siku ya kwanza. Siku ya kwanza walikuja na kijana mwingine. Walikuwa tu wanafanya hii kazi ya kuenda kulima na ng'ombe. Hapa ndio wakakuja si. Kuna pali tunendanga huko nini kwa mashamba ya nyembali. Hapo sasa wakapewa kazi na mama angu. Hapo sasa ndio tulipatania hapo sasa. Juu mama angu alikuwa anaenda kunini na hiyo mang'ombe. Kwa shamba. Sasa hapo ndio alianza sasa kutumana kwetu. Ati ananitaka na mimi siku hata naja ya kuenda huko njoo hata ni jangwa ni paya sana. Hapo sasa njoo hata kuendelea njoo. Hata sitaki kukumbuka njoo hakuna usuri hapo. Tuambie tu tunataka kujua kulienda aje. Najua. Wakati alianza kutuma hiyo kijana alikuwa anaitwa Richard. Richard anakuja tu ananipembeleza, ananipembeleza, ananipembeleza. Hata siku ya kukubali hata siwezi kukwambia ilikuwa gani. Sasa wewe alikuwa anatumana akuwe boyfriend ama alikuwa anatumana in which form? Alikuwa tu anatumana akisema ati ni mruhusu tu akuje. Kuna nini inatoangwa kwetu? Nini? Kama unaitikia mtu. Tuseme wewe umeitikia kuolewa na kijana fulani. Kuna wazee wanatumango huko kwetu. Wanaleta hii nini? Naitwa mira. Sasa alikuwa anatumana ileta mira. Unaona ukitumania hiyo mira ileto na wazee. Na baba yako afungue. Hata kama juu inakujanga ikiwa inafungwa. Hata kama baba yako hajakubali. Na wewe umekubali. Hiyo itaendelea. Lakini ukikataa kubali hiyo mira ifunguliwe. Hapo hakuna usuri. Sasa kulienda aje? Yako itatumwa? Ililetwa. Na nani? Kuna msemo alileta ni brother yake. Na mlikuwa ushamuitikia ama bado ulikuwa umtaki? Wakati ilileta lini nilikuwa naitikia. Wakati huyo msee alileta, hiyo sasa nilikuwa naitikia. Ikaletwa. Hiyo mira ikaletwa alafu tukakaka. Sasa babangu ndiye alifariki. Sasa njuu ya hiyo mila ya kwetu. Ndio wakati babangu alifariki. Niliambiwa hata siko nikiwa kwetu. Hapo ndio sasa nilienda kwao. So ulikuwa na miaka ngapi saa hizo? Ukienda kwako? Labda uhesabu kutoka 2-3 mpaka 2-2. Hiyo ni miaka ngapi? 2-3 mpaka 2-2. 2-3. 83. 83 mpaka 2-2. Uliolewa 2-2. Sasa umeenda kwako. Marriage itakuwa aje with your new husband? Tulienda tu tukakaa. Lakini sikuwa nampenda njoo nilikaa huko bila hata mtoto. Unajua nilienda 2-2 lakini mtoto wangu wa kwanza ni wa 2-3 mwezi wa 11 tarehe 15. Lakini naonanga kama 2-4 njoo ilikuwa mwisho wa mwaka. Ilikuwa mwisho wa mwaka. Sasa alikuwa amechukulia je, ulimwambia ulijua je uko na mimba ndo ukamwambia ama kulinda aje? Hata sikuwa namwambia. Ulikaa tu na mimba? Nilikaa karibu miezi 6 hivi. Hata ni yeye aliona tu akaniuliza. Hata sikuwa na haja ya kumwambia. Haukuwa namwambia na uko nyumba moja? Tuko lakini tulikuwa tu swingo upande. Juu mimi nilikuwa tu nafikiri vyenye nitapata pesa niende niweke kazi yangu. Niame hapo juu. Nilikuwa naangalia vyenye nakaa hata tukienda kwa shamba. Juu shamba wako na mashamba makubwa. Lakini saa hii tu nilisikia aliuza. Wako na mashamba makubwa lakini ile chakula inatoka huko. Pandala tujue hii chakula tutakula ama itakuwa inafanya kazi gani. Anapeleka kwa soko. Anauza yote? Anauza yote. Sasa hapo nikashuku hii mtu hata kuwa poa.
Hapo sasa ndiye ataanzia vita hata badala ya kuingia kwa nyumba njua anajua ako na makosa. Ataanza vita kwa nini? Anju ameusa na amekunywa pesa na hataki kuulizwa pesa imeenda wapi. Eh. So mkaishi na kutapa. Hapo sasa ndio tulianzia mashinda ya nini? Kila wakati naenda kwetu. Eh, nienda tu na rundi, nikakaa na rundi. Wakati nilienda kwetu, alikuja tunju, nikienda kwetu, pienye atakuja kwa mama angu, hakuwa anaonyeshana ati ako na makosa. Juu hata mama angu alikaa sana akijua si mzuri. Juu nikienda kwetu pienye atakuja afanyie mama angu, mama angu anakaa tu akiona huyu ni ako sawa. Kama tukikosana leo, pandala nifike kwetu. Anaenda nafika kwetu kwanza. Pandala niende niseme ati tumefanya na hivi hivi hivi. Ai mama angu akaniambia na vyenye anaongeanga vizuri. Kuna kijana kandogo tulikuwa tunakaa na naye huko kwetu. Kijana alikuwa mdogo. Ndiye alikuwa anakaa na hiyo mtoto. Hiyo ndiye anaendanga kwetu anaambia mama huyu mtu si mzuri. Na hiyo anakuyanga usiku usiku. Kila mtu anachapa hata hiyo kijana. Hawezi lala hapo. Akikunywa hawezi lala hapo kwa hiyo nyumba. Sasa tukakaa tu tukifurugana hivyo, tukakaa tukakaa. Sasa hiyo kachichana ka mchichana wa pili. Sasa alikuja hata hakuwa wanaachana sana. Sasa hapo akaanza kuniambia hiyo mila ya kwetu. Wana ni watu wa kuja na wachichana wananga vijana. Sasa hiyo ikakuwa shinda. Hapo sasa nikasema wacha hii mahindi ikue. Hata nichukue hata gunia moja niende nipeleke kwa soko nitafute kazi ya kufanya njuu hapa sitavumilia. Ai nikakaa. Sasa hii mgongo ikaanza kuniletea shinda. Hiyo ni mwaka gani? Hiyo ilikuwa sasa 2006. 2006. Eh, 2006. Sasa ikaanza kuniletea shinda. Nikikaka, nakaa tu nikiumwa na mgongo. Ai hapo nikaona si kuzuri. Nikakaa tu nikienda hospitali, nikienda hospitali. Nikienda hospitali. Hiyo 206 ikaisha, 207 ikaisha, 208. Hapo sasa ndio hiyo kakijana kalikuja, nikakuja na hiyo kijana watatu. Ndio ulipata mtoto watatu sasa? Mtoto watatu sasa, hiyo 208. Sasa hiyo 208, nikaenda hospitali. Mtoto akiwa na mwezi mmoja. Nikaenda hospitali. Ingine inaitwa Charia. Nikaenda nikalaza huko hospitali. Nikakaa hospitali miezi miwili. Wakati nilikuja kutoka hiyo hospitali, ai mguu inakuwa sasa imeleta shinda. Nikienda ilikuwa mgongo, lakini hata mguu ikakuwa inaleta shinda. Nikitembea tembea inaleta shinda. Nikitembea tembea tu hivi inaleta shinda. Wakati nilitoka huko Chaaria nikakuja, akaanza sasa kuniambia ati najifanya hakuna hata kugonjeka, najifanya ili nisifanye kazi. Hapo sasa akakuwa anaenda hata anamaliza hata kama anaenda leo anakuja kesho kama saa hii. Anakuja akiwa mlevi. Nasema mimi sitaki kujua mtaendeleaje. Afadhali hata mkufe bandala mkae hapa mkiwa mnaniletea mashinda. Nikakaa tu nikavumilia. Siku moja nikafikiri sasa na hii shinda kweli itakuwa inaendelea hivi. Hiyo siku kama ningepata 70, juu nakumbuka ni 70 nilikosa. Niende ninunue ndawa. Nilisema hii nikipata 70 itaenda ninunue ndawa. Nipee watoto. Alafu nikunywe. Juu siwezi acha watoto wangu nini wakule mashinda. Nikakosa kabisa. Nikakaa, nikamaliza wiki moja.
Nikaenda nikachukua maguo yote. Nikaenda nikapeleka kwa show. Nikasema hapo sasa niacha hata na nguo moja njoo. Hakuna pahali naenda. Na hakuna mwenye na tengemea hata nipeleke mahali. Ai tukakaa akienda pale anakuja na madharau. Juu hiyo kajitana yangu hata kama kalikuwa kandrogo. Kalikuwa kanaenda tu kunini kutafuta maji. Kanakuja na maji. Mara ingine anaenda anakuta mtoto anaendea maji alafu anakuja anaoa na hiyo maji yote. Anasema mkitaka maji mtaendea kwa mto. Siku moja sasa nafikiri hiyo mtoto alikuwa class 2. Haku hata mkubwa sana. Watatu sasa. Wa kwanza alikuwa class 2. Akaenda akatoka shule. Nafikiri alitoka shule masaa 7 hivi. Kufika hivi akaambia mtoto aende akatafute maji. Na hiyo ile siku watoto walikuwa wanarundi shule. Hai nikauliza na huyo mtu akona unyama hivi. Na anaona vyenye mtu anatokanga kwa shule akiwa anakudiwa na njaa. Sasa hiyo mtoto kweli ataenda atafute maji, alafu na akuje na arundi shule. Hai hapo nikakimia. Nikakaa nikakaa tu. Akaenda akatafuta maji na akakuja badala akule chakula. Akarundi shule. Hai hapo sasa nikaona hapa hakuna uzuri. Nikakaa tu nikifikiria nikifikiria nikifikiria. Hai nikaona kumbe hata sikuwa niko na mtoto mwingine. Huyo wa mwisho sasa. Hai huyo hata nilitafuta kitu wa kutoa nikakosa kabisa. Alikuwa anatumia methods gani za kutoa kwani? Hata sikuwa nataka kujua ni nini. Nilikuwa nakunywa kila kitu. Hata sikuwa najua juu hata si ya kununua. Nilikuwa natafuta kila kitu. Juu ai hapo niliona hii shinda haki sitaivumilia. Wewe ulijaribu kutoa na nini? Ai sasa hata nikikuelezea. Nilikuwa nakunywa tu yenye nasikianga inatajwa. Kama hata omo si Coca-Cola kila kitu nilikuwa nakunywa kabisa ile nini. Sikuwa hata najua kutakuwa aje. Juu niliona hii shinda pali inaendea. Sitaivumilia. Na hiyo yote haikuwezekana. Haikuwezekana. Nikakaa tu mpaka hiyo mtoto akakuja. Ai nikaona hapo sasa hii mashinda inaendea hapa. Mguu imeacha kuuma na mgongo? Hapana, ilikuwa tu inaniuma. Kwanza hiyo sasa ilikuwa inaleta shinda kweli kweli. Juu hata kutembea mbali siwezi. Hata kuenda hospitali siwezi. Alianza kusema ati tumemaliza pesa. Sasa akaanza hata kuuza masamba akisema ati ni mimi anausia. Anauza masamba, anaenda anakunywa pombe. Anasema ati nimemaliza pesa kwa hospitali. Na hiyo wakati ndio hata mchichana wangu aligonjeka. Sasa hiyo mchichana aligonjeka akaenda akalazwa hospitali. Kuenda kulazwa hospitali akaenda huko. Yenye alienda akatriti mtoto kwa hospitali. Ai wano. Hata madaktari wakamwambia hapana, wewe hatutakubali ukana huyu mtoto kwa ondi. Akaambiwa aende nyumbani. Mama yangu akaenda akakaa na huyo mtoto. Akakaa siku 11. Kukaa hiyo siku 11. Kumbe mtoto hata ongea. Atakaa kuko mpaka miezi 6 bila kuongea. Alafu akaanza akaparalyze. Sasa akakaa kwa hospitali, akakaa kwa hospitali. Ai wakati alikuja hata kuamuka hawezi. Kuketi hawezi, kutembea hawezi. Sasa huyu mtu akaanza kuniambia, unajua hii mtoto, afadhali hata tuue hii mtoto. Juu, sitaangojea mtoto anipea shinda na mama yake anipea shinda. Ai, nikaona hapo hapana. Na siku moja akasema leo hii nitaua. Kauliza kweli anaweza ua mtoto nikiwa hapa? Afadhali hata niende. Kakaa nikifikiri, nikifikiria, nikifikiria. Hiyo siku alikuwa na hiyo mpango, akalala. Wakati alilala,
Hii nilichukua watoto wangu usiku. Tukatoroka hiyo usiku. Mkaenda wapi? Tukatoroka kuna mama mwingine alikuwa anaitwa Mpitris. Hapo ndio tulienda tukalala usiku. Alafu nilikuwa na fisha 700, 600. Haikuwa inafika hata 700. Hapo tukalala kwa hiyo mama anaitwa Mpitris asubuhi. Tukatoka pole pole, pole pole. Tuka hata watoto wangu na viatu. Vyenye tulitoka na hakuna kitu tulichukua huko. Tukapanda gari. Tukaenda town nyingine inaitwa Lare. Nakumbuka ngara Lare, inaitwa Lare. Hapa nikaenda nikatafuta nyumba ya nini ya kukomboa hii nyumba ya lodging. Wakalala hapo. Tukalala hapo. Asubuhi nikaenda nikatafuta ka nyumba ya 300. Sasa kutafuta nyumba ya 300 hatuna hata pahali pa kulala. Lakini tulichukua mlangeti, tulibeba mlangeti moja. Nikaenda nikanunua mkeka, unajuanga mkeka? Kuna yenye inauzanga kwa tu, wakati ilikuwa unauzwa 70. Nikaenda nikanunua. Hatukuwa hata na sufuria, hatukuwa hata na kikombe. Lakini hiyo mama alitupea hiyo kanyumba. Juu alikuwa wasaidia kutoka kwetu. Alikuwa tu ananisaidia na sufuria. Tukapika. Tulikuwa tunapika yenye inaisha hapo tu. Juu sufuria ni ya wenyewe na tutaitisho. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Hii ilikuwa mwezi wa 11. Disemba ikafika, Januari ikafika, nikaenda nikatafutia hiyo mtoto wangu shule. Akaenda shule, alienda class 3. Hiyo mchichana wa kwanza, akaenda class 3. Tukakaa, tukakaa, anaendelea na shule. Alafu wao wengine nikapeleka nursery. Juu alikuwa kandrogo, hiyo alikuwa mdrogo. Mwenye alikuwa amegonjeka, sasa wakati huo alikuwa ameanza kunini. Hata kama si werevu sana, lakini alikuwa tu anaanza kuongaongea kindogo. Kuna kashule kalikuwa hapo tu nikampeleka hapo. Alafu nikaenda hiyo tauni ya Lare nikatafuta mama mwingine alikuwa anapika samosa. Akanipea kazi ya kunini samosa juu nilikuwa najua vyenye natengenezanga. Nilikuwa ananilipa kwa siku 150. Naenda tunakula 100 na fisa 50. Nikilipo njioni 150, tunakula 100 na ile mboga inaacha ananipea tu ninaenda naye kwa nyumba. Nanunua hata kama ni ugali, wanakula. Tukaendelea hivyo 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 tu. Wakati niliondoka kwa huyo mama, sasa nilikuwa na kuna kachama kalikuwa hapo tulikuwa tunatoa kwa sandri. Tunatoa 100. Nikaletewa 2000. Kuletewa hiyo 2000 sasa nikaanza kununua mboga na katakata mboga. Watoto wanapata chakula, singine nalipa nyumba. Hapo sasa nikaendelea hivyo, nikanunua kitanda. Na hiyo profit tu napatanga hapo, nikanunua kitanda. Nikatafuta kanyumba kengine kakubwa ya 500. Hapo tukaendelea, tukaendelea, tukakaa, tukakaa. Huyo kijana mdogo nikampeleka nursery. Sasa nikaacha na hako kandrogo kabisa. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Bandala ya huyo kijana juu nilikaa kwa hapo Lare miaka 4. Hiyo kijana sasa akaanza kufuata watu wa miraa. Hai nikaona huyu mtoto ataharibika hata soma. Nikaama huko sasa. Ukaenda wapi? Nikaenda town nyingine ya kwetu sasa. Nikaondoka huko juu huko Lare nisaidia miraa. Nikaondoka huko. Alafu nikakuja town nyingine inaitwa Kenjai. Hapo Kenjai sasa hata saindi nakaanga hapo. Nikakaa hapo, nikakaa hapo. Wakati nilikaa hapo Kenjai,
Sasa mchichana angu sasa amefika class 6. Tukaendelea akasoma class 7. Hapo Kenjai akasoma class 7. Kutoka class 7 kuna shule ingine inakuanga hapo nini sendi ya Njiru ya anaitwa Father. Nikaenda hapo nikamtafutia hiyo shule. Hiyo shule unatafutanga tu ukipata pesa. Nenda unaongea na mwalimu. Ana mtoto tu anaingia kwa shule. Nikampeleka hapo. Na kwa sahi tu ndi hapo anasomanga hapo. Sahi yako class? Sahi yako form 3. Wow. Sahi amefika form 3. Lakini wengine tu waliendelea hapo nini primary ya Kenjai. Kijana alimalisha shule, alimalisa class 8. Kumalisa class 8 akakuwa na max 3 sister 1. Wow. Kumalisa akiwa na 3 sister 1. Nikaenda kumtafutia hii nini ya Equity Bank. Wings to Fly. Wings to Fly. Hapo akakosa. Alafu tuka apply ingine ya elimu scholarship. Sasa hii elimu scholarship ndiye elimu chukua. Yeah. Akapelekwa Miadheni Boys. Ah. Sasa saa hii ako kwa shule. Hata sijui kama wamelipiwa njuu. Kuna wakati nilitumiwa hata message hata saa hii iko hapa. Ndiyo hii. Haikuwa ina nini? Nakwambia tu message. Ilikuwa inaniambia siwi tu nini tu tukilia balance. Tukilia balance ndio si unaona iko hapo. Hata sijajua kama imelipo. Sasa like, bwana hata watafuta kwa hii safari nzima ya kuhama Lare. Hapo sasa kutoka tulia, tuame huko Lare. Sasa wakati tulimwasa aliendelea kunywa pombe, akakunywa bangi. Ile samba yote, akausa yote. Kwa saa hii nasikianga hata hakuna siwi kama ni pointi ngapi, ngapi ameasa. Saa hii hata kichwa iliruka. Saa hii nasikianga anatembea huko kwa barabara. Alafu wakati tukiwa huko wakaenda wakagongana na kijana ya brother yake. Hiyo kijana wakati walikuwa na vita akakata hata mkono. Sasa hii amekata hata mkono moja. Sasa shida ya miguu na kutumia crutches itatokea wapi? Hiyo wakati niligonjeka na mgongo, mgongo ndiye ililetea mguu shinda. Ndilianza saindi moja. Sasa hii saindi ndinakuanga na shinda. Nafsi ndinakuanga na shinda. Lakini mugongo naambiwa ni kuachana. Imeachana aje? Sasa nitakuelezea aje. Hapa katikati hapa kuna space ama inamaanisha aje kuachana? Diski. Kuna tundiski inakaanga hapa kwa nini? Kwa mugongo. Ndiyo niambiwa hiyo diski ndiyo inini inaachana. Sasa ndi inaaffect mguu saindi moja. Sasa kwa sahi hata kazi kubwa siwezi fanya. Kutembea hata sana nishinda. Kama ni kufua nguo tu naambiwa tu ni niwe na keti hapo tu nafulia nguo nikiwa naweka karai kwa stu. Na kubeba vitu kama kilo 5 hivi. Hiyo inakuanga shinda. Na kuinama sana. Siwezi inama kama dakika 5 hivi. Juku kuamuka inaniletea shinda. Sasa na mguu imeletewa shida. Utaenda hosi, utaenda treatment often after umeambiwa imeachana mgongo. Ama kutenda aje hosi? Wakati nilianzia kuenda hosi, kwanza nilienda hospitali ya Isiolo. Nikaenda nikapikwa picha, hiyo ikakosha shinda. Wakati nilienda Charia, nikakaa miezi miwili nikifanyiwa physiotherapy.
Hapo sasa, na wakati nilienda huko, nilikuwa natembea tu na kamuti, hata sikuwa na crashes. Lakini kitambo nitoke huko, sii kama nile kuchomo ilichomo. Ikakataa kutembea kabisa. Hapo ndio sasa nilianzia kutembea na crashes. Lakini nilikuya nikakaa kwa nyumba miezi miwili, nikapelekwa, nikaenda hospitali nini, general ya Meru. Hiyo general sasa nikaenda nikapikwa picha, wakaona hapo ndio kuna shinda, tumeachana. Na hiyo kuachana ndio inaletea mkuu shinda njuu ya nafsi inashikania hapa. Sasa hapo ndio nilipewa mandrawa. Hata vyenye nilikuwa na shindo kuamuka, ikaanza sasa kunini, kuwa na nguvu kidogo. Hapo sasa nikaendelea na physiotherapy nikiwa naendanga hapo Nugambesti. Kuna Nugambesti ingine ilikuwa hapo Meru. Nikaendelea na hiyo Nugambesti. Na Nugambesti nikaona njuu kitanda unalipa 50. Kuna wakati hata na kosa 50. Na kitanda moja ni lazima ulipe 50. Na ile vitanda iko kwa Nugambesti ni kama ine hivi. Na ni lazima utembee kwa hiyo vitanda. Juu kienda kwa kitanda moja, haitakushaindia. Hii hapo sasa nikaona kuko na changamoto njuu. Kuna wakati hata nakosa, na ni lazima uende mandre tu mandre. Na sasa hizo pesa inakosekana. Nikaona hata wacha hata niache hiyo physiotherapy. Nikakaa bila hata kuenda pale, nikisikia ushungu, nakunywa dawa ya diclofenac. Nikikakaa ushungu inaisha. Nikienda tu njuu, nikiwa huko Kenya nikuwa naendanga kwa soko. Kuuza sukuma, sikuwa naasha. Nikikuja naenda nanunua diclofenac. Sikumea daktari mmoja akaniambia, najua hii ukiendelea na hii diclofenac itakuharibu. Sasa nikaona sasa kutakuwa aje. Nikakaa bila hata kunywa hiyo diclofenac, nikakaa. Saa hii nikaona hii mgongo inaniletea shinda, njuu hata kulala inaleta shinda. Kutembea asubuhi inaleta shinda. Mguu mmoja sasa ikaanza kuwa nini, imekonda kuliko ingine. Nikaona afadhali kuna daktari wanakujanga huko Meru wa Kijave. Nikasema sasa siku moja niende waniambie vyenye nitafanya. Nikaenda huko. Wakati nilienda daktari akaniambia sasa lazima ukuje huku Kijave. Uone vyenye tutakuambia. Nikaona hapo sasa fea ya kuenda Kijave na kurundi nakuwa shinda. Hiyo nikakaa tena, nikakaa miezi karibu tatu hivi. Kuna kachama nilikuwa natoanga. Wakati nilikula hiyo chama, ile pesa nilipata. Nikasema wacha nikuje huko Kenyatta, njuu nasikianga Kenyatta kuna wa nini mandaktari makubwa wakubwa wa nini wa naitwa nikumbuke nikwambie wenye wanatengenezanga nini migongo. Nikasema wacha nikuje huku nione vyenye nitaambiwa. Wakati nilikuja tu nikaenda kwa hiyo hospitali. Daktari akaniambia sasa nataka MRI, kuna picha inapikango. Hiyo MRI na ina si ni ya 15,000 ama 17 hivi ama 10 hivyo. Juu ukienda kwa mandaktari kwa nini hospitali ya mwenyewe iko na pesa mingi, huwezi pata kwa nini. Sasa nikaona hapo sasa kumekuwa na shinda. Na wakati nilikuwa huko hata nilikuwa na kandi NHIF, lakini kwa saa hii hata sikatangi juu pesa imeninini imekosekana. Sasa hiyo ndio kutoka saa hii sasa hakuna hata pahali naendanga. Ndio naacha nikae tu wakati nitapata hiyo pesa niende nipiko hiyo picha. Yeah, MRI.
MRI. Eh, ndio niliambiwa hiyo ndio ita nini shinda ionekane vizuri. Eh, juu hii picha zingine asione picha ionekane po. Na watoto hao wawili wadogo, si ndio wako shule primary school? Eh. Unawa. Huyo watatu. Wana grow aje azin. Wa mwisho wako class 7. Anaenda class 8. Lakini huyo watatu wakati aligonjeka. Juni mkubwa ta si mdogo. Eh, ni wa 205. Si mdogo, ni 205 mwisho mwezi wa 7 tarehe 5. Aligonjeka sasa akili karundi kindogo. Sasa amekaa miaka mingi kwa shule akiwa anashika kitu. Anaenda anarundi kwa anakaa kama class 1. Andala kuenda class 2 hakuna kitu anashika. Hai sai ndio ako class 5. Wow. Eh, anaenda 6 sai lakini sai ni mwerevu. Wanasomea public school? Eh, ni public. Ah. Eh, kwa public. Sasa. Sasa wakati juu sai tuko Kiambu saizi. Wakati uko Kiambu watoto wako wapi? Wako hapo kwa mtatu. Mtaa gani? Hapo nini? Kwa nyumba ya kukomboa hapo tu Kenjai. Kenjai? Eh. Na wanakana nani? Ni wenyewe tu hakuna mwenye anakana. Nyumba nayo kulipa. Nyumba kulipa? Ni mimi tu. Hata saizi jalipa iko na pesa mingi. Mingi. Ni vile hata landlord ana na stress. Juu nikikuja huku nilikuwa naonjeka mwezi mzima na malaria. Eh. Sai hiyo nyumba tunalipanga 1500. Ngiri moja na 500. Lakini hiyo iko na rent si kama 10,000 hivi na pesa njoo. Eh, niko na pesa mingi hiyo landlord ni vile ana stress. Ikipata tu yenye napata nampea. Ikipata tu yenye napata nampea. Juu nilienda hapo wakati wa kutoka wakati wa corona. Na uko na any source of income mahali unaweza sema unaweza pata pesa hivi kwa sahi? Kwa sahi siwezi kuambia kuna pahali naweza pata pesa njoo nikiwa huko hakuna pesa naweza pata. Eh. Kiambu ulifikaje huku? Oh, vyenye nilikuja huku unaona wakati nilikula hiyo kachama. Ndiyo nilikuja huku nikasema acha niende kwa hiyo hospitali. Nione vyenye itakuwa. Eh, na kuna hata mama mwingine. Alinipea 300. Huko kwa nyumbani. Kaniambia acha tu uende ukiwa na kula chenye tu utapata. Wow. Sawa sawa. Sasa mimi nataka uongeleshe mtazamaji. Muangalie pale, muambie wewe ungependa kusaidia aje, muambie shida yenu uko nayo na ungependa kusaidika aje. Sasa ile shinda mimi niko naye na shinda yenye napitia sana juu kama niko huku na nateseka kama na hiyo mgongo, nateseka na miguu, na watoto wako kwa nyumba wanahitaji chakula. Hiyo nyumba yenyewe inahitaji pesa. Tu mtu akiweza tu kunisaidia hata niweze kulipa hata hiyo nyumba tu naweza shukuru. Alafu na hata nikipata kakitu tu niweze kufanya kakitu hata iwe na pata chakula ya watoto. Naweza hata shukuru njuu. Kama saa hii niko hapa lakini ujue masaa ya jioni watakuwa wananiuliza watakula nini njuu. Hata nikiwa huku. Ni lazima nijue watakula nini. Hakuna mwenye anawashughulikia. Na hata wenye shule, wako shule. Wakipata shinda fulani, ni lazima waombe nini? Waombe simu wanipigie. Ni watafutie. Sasa kwa nikiwa huku ndio mimi nawashughulikia tu na yenye tu niko naye. Wakipata tu wanakula, wakikosa. Anaambia tu waongojee tu nikipata watakula. Na kuna hata mzee anakaanga hapo pali nakaanga.
ako tu na kanduka. Namwambianga tu wape kama ni ndeni. Wapate chakula tu nikipata pesa tu namlipa. Eh. Na huyu mzee ako sawa tu njoo hata ndiye ananiongelesheka, anaongeleshanga hata landlord asinisumbue. Eh. Na hata landlord huyo ako mbaya sana. Njoo kama ni mbaya. So pesa niko na karibu 10,000 na kitu. Haya naweza kuwa ananifukuza, lakini anifukuzangi njoo. Tu ananielewa. Lakini tu nikipata hata usaidizi niweze kupata hata kazi yenye nashaindika. Niwe napata hata pesa ya nyumba. Naweza shukuru. Ama watoto wakae poa. Sasa picha nayo. Wambie unataka unahitaji kupigwa picha. Hiyo picha sasa nimeambiwa na daktari. Juu hiyo ya mgongo. Inaitwa MRI. Hiyo niliambiwa inaweza nini kama 17,000 ama 15,000 hivi hata si hivi yenye inalipangwa lakini niliambiwa ni 10,000 na kitu. Hata kama ningeweza pata mtu wa kunisaidia tu nipate hiyo pesa ni piko hiyo picha. Naweza furahi juu nikiwa mzima. Hakuna pahali ne. Naweza enda pahali popote nipate chakula ya watoto, nipate malezi, nipate hata manguo ya watoto ya kuweka. Sasa mama yako na siblings wako, sister yako, dada zako, ndugu zako wako aje? Kwa hii safari mzima siwasiki sana wakati umekuwa mgonjwa. Mama angu? Mama angu awesi nishaindia njuu. Hata pali yako amepewa kashamba na mambratha yao. Sasa ana uwezo sana wakusaindia. Na mimi ni wa pili kwetu. Hata mchichana wetu mkubwa pali ameolewa awesi saindia mtu. Najua kuna pali unakuanga uwezi hata wewe uko kwa mashinda. Hawa wengine ni wandogo, si wakubwa sana. Hawezi saidia, hakuna mwenye anaweza saidia. Sawa, tumeshukuru sana kuwa na wewe. Na tunakuomba wewe mtazamaji wetu, umesikia hiyo story yake. Kila mtu anakuanga na story yake. That's her story and you never know. Her story is another, it's someone else's encouragement. So kwetu, for us to be an encouragement to her, tunakuomba we chip in, tumsaidie, alipe nyumba, apigwe hiyo picha ya MRI, ili aweze hata, najua anaweza tamani sana kutembea. Sasa tujue shida kwa mgongo inatokea wapi. Na ukifanya hivyo, God atakubless sana. Kitaka kunipigia namba yangu ya simu ni 0795515148. Kwa majina ni Frida Karim. Asante sana kwa kuwa nasi. Asante. So, remember to subscribe pale Ituge TV, comment, share, like. Na kama uko na story yako yenye ungependa kutupea, please reach us via hizi namba ziko hapa chini na ukicommunicate we'll be there for you. Until next time, bye.